Tuko katika ofisi za Simba na nimemfuata hapa Ahmed Ali kuweza kuzungumza naye vitu vingi sana. Kwa muda mwingi sana tujaonana. Nakumbuka mara mwisho nimefanya naye interview. Ilikuwa mechi na Berkane. Kufuata pale ilikuwa East Africa. Mambo vipi Ahmed? Mambo safi sio? Kwema kabisa. Na namshukuru Mungu kwema. Mambo mazuri. Mambo yako sawa sawa sana. Kabisa. Sana. Okay. Mmemaliza mchezo wenu na Namungo. Tuona mmepata sare ya goli 2-2. Lakini pia nilifuatilia kwenye moja interview, kuna maswali yaliulizwa akasema kwamba bado kwenye ligi mnapambana, na hatimaye tuliona mchezo uliofuata wapinzani wenu pia waliweza kutoa sare. Mipango iko vipi sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambao wako kule chini na wanatamani kutoka kule chini kuja katika nafasi nzuri ili waweze kubaki kwenye ligi? Kwa upande wetu sisi maandalizi yanaendelea vizuri sana. Timu imerejea kambini tangu tulivorejea kutoka Mtwara. Tukaingia kambini siku ya Jumanne kwa ajili ya kuanza maandalizi, na mazoezi yameendelea tangu siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo hii Ijumaa. Hadi kufika siku ya Jumapili tutakuwa tumeshapumzika vya kutosha na timu itakuwa iko tayari vya kutosha na itakuwa ni tayari kwa ajili ya kwenda kumkabili Ruvu Shooting. Ni moja kati ya mechi yenye msisimko mkubwa sana, ni moja kati ya mechi kubwa sana, ni moja kati ya mechi ngumu sana ukizingatia ubora wa timu ya Ruvu Shooting, ukizingatia ubora wa technical bench ya Ruvu Shooting. Wako na Charles Bond Fasimu pale master, moja kati ya technicians wakubwa sana kwenye mpira wetu hapa. Lakini kikubwa ambacho kinatia uzito huu mchezo ni nafasi waliopo Ruvu Shooting. Wako huko wanapigania pumzi yao ya kushuka daraja. Kwa hiyo wanaohitaji mchezo wa Jumapili dhidi ya Ruvu ili kuhakikisha kwamba wanajinasua kutoka mkiani, na sisi kama Simba hatuwezi kuwa daraja la kuwapa watu faraja na tabasamu la kusalia ligi kuu. Kwa hiyo tutaingia kwenye mchezo huo dhidi ya Ruvu kwa lengo moja tu la kusaka ushindi. Okay, hapo ambapo umesema Ruvu yuko chini na anajikokamua kutoka kuja katika nafasi nzuri. Kuna vitu ambavyo vinaongeleka sasa hivi ikisemekana kwamba ligi yetu sio bora sana, kwa sababu kuna timu ambazo ukiangalia kama Cost na Azam FC wamepishana alama kama 8. Ubora wa ligi yetu msimu huu kweli sio mzuri ambe? Unauliza na nambia? Nakuuliza. Ligi ni bora na haijawahi kuwa na mashaka kwenye ubora wa ligi, lakini msimu huu timu nyingi zimekuwa dhaifu. Zimekuwa dhaifu kwa maana ya kwamba katika timu 16, timu 14 zinapigania kushuka daraja, kutoshuka daraja. Hiyo haiwezi kuwa ligi ya nchi. Ligi inapaswa kuwa timu nyingi zinawania ubingwa. Walau timu 3, timu 4 zina nafasi ya kuwania ubingwa. Sio timu 16 zinawania kutoshuka daraja. Kwa hiyo kitazama fakta hiyo ni kwamba ushindani ni mkubwa kwenye ligi, lakini ni ushindani wa kutoshuka daraja. Ligi yoyote huwa inaanzishwa kwa ajili ya watu kuwania ubingwa. Kushuka daraja huwa ni by the way. Sasa sisi ligi yetu msimu huu imekuwa kivutio kikubwa ni kwenye kupigania nani asishuke daraja. Kwa hiyo kwa mimi, kwa mtazamo wangu, ushindani haupaswa kuwa kwenye kushindwa, maana kushuka daraja ni kushindwa. Ushindani unapaswa kuwa kwenye kuwania ubingwa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, ukimtazama kuanzia kwa Namungo ambaye anashika nafasi ya 3 hadi wa mwisho Costi mwenye nafasi ya 16, wote wanawania kutoshuka daraja. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi haijakaa vizuri sana. Ingependeza kuona timu 3, timu 4, timu 5 zinawania kutoshuka daraja. Kwa upande wangu mimi ni kwamba msimu huu timu nyingi zimekuwa dhaifu, na ndio maana imefikia hapo ilipo. Mtu anaweza kusema ushindano imekuwa mkubwa ndio maana mpaka hivi sasa hajulikani nani anashuka daraja. Ukisha taja tu kushuka daraja maana yake ni kwamba tunashindania kwenye kushindwa. Mnaenda kucheza na Ruvu, timu ambayo of course ikikutana na Simba mara nyingi wanapata sana matokeo, lakini tumeona juzi kwenye mechi dhidi ya Yanga performance ilikuwa iko vizuri sana, na Masaubwile ni msemaji wao ambaye tunamjua, anaongea sana akipata sare kwa kikubwa nani. Mnaenda kupambana nao, hali ya kikosi iko vipi ikiwa mechi na Namungo Chama hakuwepo, lakini Bernard Morrison pia hakuwepo na kuna baadhi ya wachezaji hakuwepo. Ushindani aliyoonyesha Ruvu Shooting mbele ya Yanga haiwezi kuwa kipimo kwamba anakuja kucheza mchezo mgumu ama anakuja kuonesha upinzani mkubwa mbele ya Simba. Amewapa upinzani hawa ambao anaweza kuwapa upinzani. Hii ni level nyingine, hii ni Simba Sports Club. Mechi zetu zote ambazo tumecheza na Ruvu, nyingi huwa tunampasua tena kwa idadi kubwa ya magoli. Msimu huu round ya kwanza sisi Mkirumba pale Mwanza tulimpa goli 3 safi kabisa. Kwa hiyo huko ameonesha ushindani, amefanyaje, amemfunga Yanga goli likakataliwa, sio imekuaje, yanaishia huko huko. Anakuja kwenye bahari nyingine kabisa, kwenye kina kirefu, ajipange tu vizuri. Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao juzi nilifuatilia post yako, kulikuwa kuna mjadala mmoja kuhusiana na ile fedha ambayo ilichangwa kuhusiana na ujenzi wa uwanja. Maneno mengi yaliongeleka, wengine wakisema kwamba mpaka sasa hivi ile kiasi ambacho kimechangwa hakijawekwa wazi. Unaambia nini mashabiki wa Simba ambao walijitoa wakachanga? Wanatamani kusikia neno moja kutoka kwako ili wawe na moyo ili waweze pia kuendelea kuifanyia makubwa klabu yao. Kwanza tuwatake radhi kwa kutuapa mrejesho kwa muda mrefu, lakini ukweli ni kwamba fedha zao zote walizochanga ziko sehemu salama, na lengo la zile fedha ni kufanya kile ambacho tulikianzisha kwa maana ya ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo wasiwe na mashaka hata kidogo. Nini kinafuata baada ya michango ile? Muda si mrefu tutawapa mrejesho, lakini vile vile tutawapa muendelezo tunachukua hatua gani baada hivi sasa. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba wasiwe na mashaka hata kidogo. Hakuna shilingi ya mtu itakayopotea. Kila shilingi ambayo imetolewa itaenda kwenye mradi husika kwa maana ya ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo niwaambie na Simba ya kwamba muda si mrefu tutawaambia nini cha kufanya, tutawaambia kitu gani tunakwenda kufanya, na inshaallah tutakamilisha azma yetu ambayo tumekusudia. Inawezekana tusimalize sisi kwa maana ya utawala wetu, lakini tutaianzisha sisi kwa maana ya utawala wetu. Ruvu wajitarishe na pumzi ya moto. Pasina shaka hata kidogo. Iko ndo kitu ambacho Simba Sports ilianzishwa kwa ajili ya kukifanya kwa maana ya kushinda michezo yake. Na bahati mbaya tumekwenda michezo mitatu pasina kupata ushindi: sare dhidi ya Polisi, sare dhidi ya Yanga na sare dhidi ya Namungo. Tusingependa kuendelea kuona mashabiki wetu hawapati tabasamu, hawapati furaha kwa sababu ya Simba yao. Kwa hiyo ni lazima tumfunge Ruvu inshaallah siku ya Jumapili, watu wetu wafurahi. Unajua ligi ubingwa unazidi kuwa mgumu, lakini hatupaswi kumaliza ligi kinyonge kwa kupoteza michezo mingi kwa kutoka sare. No, ni lazima tushinde kila mchezo, watu wafurahi kwa timu yao kupata ushindi, alafu mwisho msimu tutaangalia tumevuna kitu gani. Bado mna nafasi ya kutetea ubingwa. Tuna nafasi ya kuendelea kushinda michezo 9 ambayo tumesaliwa nayo hivi sasa. Mimi nikushukuru sana. Asante sana. Okay, ilikuwa ni exclusive interview na Ahmed Ali. Tumeongea vitu vingi sana, na moja ikiwa kuelekea mechi dhidi ya Ruvu Shooting, mechi ambayo ina upinzani mkubwa sana, hasa kikutana Masau Bwile pamoja na Simba. Unamjua Masau jinsi alivyo, akifungwa akishinda akipata sare basi anakuwa anaongea tu maneno ambayo yanamjia hapo. Mimi nikushukuru sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Active Media kupata habari zote za michezo, lakini pia vitu vyote ambavyo tunapokea. Asante sana.